بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد. baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salama kipenzi chetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea katika halaka yetu nyingine, na leo hii biidhnillahi ta'ala tutazungumzia ibada ya hija, nguzo zake na mambo ya wajib ambayo yanatakiwa kufanywa na kila haji au mahujaji wanapoenda kuzuru nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kisha baadhi ya mambo ya sunna ambayo yanapatikana katika ibada ya hija. Ibada hii kama tulivyosema, maana yake ni kukusudia yale, ibada ya hija maana yake ni kukusudia yale maeneo takatifu kwenda kuyazuru. Maeneo hayo yapo katika mji wa Makka, na ibada hii inafanyika katika masiku maalum, na masiku hayo Allah subhanahu wa ta'ala ametueleza ni miezi ya hija, lakini ndani ya miezi ya hija kuna siku za hija. Na miezi ya hija ni ile miezi mitatu: mwezi wa Shawwal, mwezi wa Dhulqa'da na mwezi wa Dhulhijja. Na masiku ya hija ni kuanzia tarehe 8 Dhulhijja, tarehe 9 Dhulhijja, tarehe 10 Dhulhijja, na masiku ya tatu baada ya siku ya tarehe 10, siku ya kuchinja, ambayo yanaitwa ayyamu tashriq. Sasa hizi siku 8 ndio ambazo siku zinafanyika ibada za hija. Siku 5 hizi kuanzia tarehe 8 ndio siku ambazo inafanyika ibada ya hija, hasa ibada ambayo ina nguzo takriban 4. Nguzo ya mwanzo kabisa ni al-ihram, kutia nia ya kuingia katika ibada hiyo ya hija, kwa sababu tulisema al-ihram maana yake ni niyatu ad-dukhuli fi nusuk, kutia nia ya kuingia katika ibada hii ya hija. Kwa al-ihram min arkani al-hajj, kuhirimia ni katika nguzo ya mwanzo kabisa ibada hii ya hija. Kwa mtu anatakiwa atie nia anafanya hija gani. Je, anafanya tamattu? Je, anafanya al-qiran? Je, anafanya al-ifrad? Na hizi aina 3 za hija, aina 2 zinalazimisha yule hujaji achinje mnyama, ambayo ni at-tamattu wal-qiran. Amma al-ifrad ni aina ambayo hachinji mnyama yule hujaji. Na at-tamattu ni mtu anafanya umra kwanza, kisha anasubiria yale masiku 5 ya hija au 6, anafanya ibada yake ya hija. Manake anahalalika baina al-umra wal-hajj. Amma al-qiran anajumuisha baina ya haji na umra, anazifanya kwa pamoja. Amma al-ifrad ni mtu anaifanya haji peke yake bila ya ibada ya umra. Kwa hiyo unapotia nia ya kuingia katika nusuk, unapotia nia ile nia itaainisha wewe unafanya aina gani ya hija. Kwa hiyo ndio nguzo ya mwanzo ya ibada hii ya hija. Na nguzo ya pili ya ibada hii ni al-wuqufu bi'arafata, kusimama katika viwanja vya Arafa, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-hajju Arafa. Kwa hiyo min a'zami arkanil hajj al-wuqufu bi'arafa, katika nguzo kubwa kabisa ya ibada hii ya hija ni kusimama katika viwanja vya Arafa. Na Arafa ni miongoni mwa viwanja tukufu na takatifu vinavyopatikana katika mji wa Makka. Kwa yule ambaye atasimama naharan, mchana, anatakiwa asimame na awepo katika viwanja vile minazawal ila ghurubi shams, mpaka kuzama kwa jua, kwa yule ambaye atakuwepo mchana. Lakini kwa yule ambaye atadiriki viwanja hivi usiku, basi atasimama usiku katika viwanja hivyo na hija yake itakuwa imeswihi. Kwa hiyo al-wuqufu bi'arafa, kisimamo cha Arafa, haimaanishi kwamba mtu lazima asimame. Ni uwepo wako wewe ambaye ni mtu unayefanya hija, uwepo katika viwanja vya Arafa siku ile ya tarehe 9 Dhulhijja, ambayo watu wanatoka katika viwanja vya Mina asubuhi ya tarehe hiyo,
wanaelekea katika eneo hilo la Arafa kutekeleza ibada hiyo ya hija. Na hii ni katika siku kubwa kwa Waislamu na siku kuu kwa Waislamu, kama mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, yaumu Arafa wa yaumun nahar wa ayamu tashriq iduna ahla alislam, kwamba siku ya Arafa na siku ya kuchinja na masiku matatu baada ya ile siku ya kuchinja ni siku zetu za sikukuu sisi Waislamu. Kwa hiyo katika nguzo ya pili ya ibada hii ya hija ni kuwepo Arafa, siku hiyo ya Arafa ambayo kwa mahujaji watakuwepo pale wakiomba dua na mengineyo. Kwa yule ambaye sio haji atakuwepo amefunga siku hiyo, kwa sababu saumu ya siku hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema yukaffiru as-sanata al-madhiya wal-qabila, au kama qala alayhi salatu wassalam, mtu anasamehewa madhambi ya mwaka wa nyuma na mwaka wa mbele kwa yule ambaye si katika mahujaji. Na baada ya hapo nguzo ya tatu ya ibada hii ya hija ni tawaful ifadha, yani tawaful hajj, ni mtu kutufu ile tawaf, kuzunguka Kaaba mara 7 siku ya tarehe 10, yani yaumun nahar, anatakiwa azunguke Kaaba mara 7 mtu huyu siku ile. Hii inaitwa tawaful ifadha, kwa sababu kwa mtu anayefanya hajj ana tawafu takriban 3. Kuna tawaful qudum ambayo ni sunna, tawaful qudum, afu kuna tawaful hajj ambayo ni rukun min arkanil hajj, afu kuna tawaful wadaa ambayo ni wajib min wajibatil hajj. Kwa hiyo tawaful qudum ni mtu sunna kwake yeye anapoingia katika mji wa Makka kufanya tawaful qudum. Ama tawaful hajj, tawaful ifadha, hii tawafu ni rukun min arkanil hajj, kwa lazima mtu atekeleze, azunguke Kaaba mara 7. Na nguzo ya 4 ni as-sa'i baina as-safa wal marwa fi yawm an-nahr, ni kuzunguka Safa na Marwa katika siku ya kuchinja, siku ya tarehe 10. Hii na yenyewe ni nguzo katika miongoni mwa nguzo kubwa kabisa za ibada ya hija. Na nikisema nguzo maana yake nini? Maana yake ibada ya hija haisihi isipokuwa kwa nguzo hii kutekelezeka. Kwa yule ambaye atakayempita nguzo hii, basi ibada yake haitosihi, itabidi arudie hata kama ni mwaka unaokuja, kwa sababu nguzo zingine hizi zinaendana na nyakati na wakati maalum. Kwa hiyo Muislamu anatakiwa awe na umakini katika kuzitekeleza hizi nguzo 4 za ibada ya hija. Ama mambo ya wajib, miongoni mwa mambo ya wajib kabisa ya ibada hii ya hija, na mambo ya wajib maana yake nini? Maana yake ni lazima yapatikane. Yasipopatikana basi mtu atatakiwa achinje mnyama asipofanya jambo la wajib, na hii inaitwa damul jubran. Ni mnyama ambaye anachinjwa sadaka, wanagaiwa fuqara Makka, mafakiri waliopo katika mji wa Makka. Kwa hiyo katika mambo ya wajib ya ibada ya haji yako 7. Mambo ya wajib katika ibada ya hija yapo 7. Jambo la mwanzo kabisa ni al-ihram fil miqat, yani kutia nia katika ile miqat, zile miqat ambazo tumezielezea katika halaka za nyuma, darasa za nyuma, ambazo ziko 5 Mtume sallallahu alaihi wasallam aliziweka kuzunguka Makka, kwamba mahujaji wakipita lazima wapite hapo kwenda kuhirimia, yani kutia nia ya kufanya ibada ya haji katika hizi maeneo au haya maeneo, ni jambo la wajib, al-ihram fil miqat. Kwa mtu anatakiwa ahirimie katika hizi miqat. Kwa watu wanatoka Madina Dhul Hulaifa, kwa watu wanatoka Sham wal Juhfa au na pande za Sham, kwa watu wanatoka kusini mwa Makka ya Lamlam, kwa pande ya Yaman na kwingineko, Tanzania, Kenya na kwingineko, kwa watu wanatoka Iraq na pande za nyuma ya Iraq Dhat Irqin, watu wanatoka Najd Qarn al-Manazil. Kwa hizi mawaqit ambazo zinaitwa makaniyan, hizi ni sehemu ambazo mtu atahirimia ili aweze kuingia. Kwa kuhirimia hapo ni wajibu kwa mtu, lazima ahirimie pale, yani atie nia kuingia katika ibada ya hija akiwa eneo lile. Kwa wasafiri wanaotoka mbali anaweza akatia nia toka huko kwao, lakini akipita pale ataihuisha na kuitamka ile nia yake akisema labbaik allahumma umratan au labbaik allahumma hajjatan wama ila dhalika, atasema maneno haya. Hili ni jambo la kwanza kabisa katika mambo ya wajib. Jambo la pili la wajib ni al-wuqufu fi Arafata ila ghurubi shams, ni kusimama katika viwanja vya Arafa mpaka jua linapozama. Kwa sababu tumesema kisimamo cha Arafa ni nguzo, lakini unasimama mpaka muda gani? Mpaka muda ambapo jua linazama. Basi hii inaitwa nini katika mambo ya wajib ambayo yanapatikana katika ibada hii ya hija. Na jambo la wajib la tatu ni almabitu fil Muzdalifa, ni watu kulala katika kiwanja cha Muzdalifa, kulala yani kulala ule usiku wa tarehe 9
yani siku ya tarehe 9 kuamkia tarehe 10, siku ile basi watatakiwa kulala katika viwanja vya Muzdalifa pale, na hawataondoka isipokuwa baada ya kuchomoza alfajiri. Waswali alfajiri pale, kisha wakae ile katika ule muda mpaka shuruq, kuchomoza kwa jua, ndipo waondoke mahujaji pale, isipokuwa wale watu ambao ni wana udhur, wagonjwa au wenye kazi maalum ya kuwatafutia maji mahujaji na wengineyo, wataondoka yani usiku utakapokuwa umekatika, yani nisfu al-layl, wataruhusiwa kuondoka. Kwa almabitu bimuzdalifa, bilmuzdalifa, hii ni rukun min arkani al-hajj. Na rukuni ya 4, yani nguzo ya 4 ni almabitu bimina fi ayami tashriq, ni watu kulala katika viwanja vya Mina katika yale masiku matatu ya baada ya tarehe 10 Dhulhijja, yani tarehe 11 Dhulhijja, tarehe 12 Dhulhijja kwa mtu atakayewahi akiondoka haina shida, au tarehe 13 Dhulhijja kwa mtu atakayechelewa. Kwa kulala katika viwanja vya Mina ni nguzo pia katika nguzo ya hija. Hiyo ni nguzo ya 4. Nguzo ya 5 ni arrami murattaban, kurusha mawe kwa utaratibu, kwa sababu kurusha katika jamarat zimegawanyika kwa masiku. Tarehe 10 mtu atarusha mawe 7, tarehe 11 atarusha mawe 21, tarehe 12 ataruka mawe 21, tarehe 13 mara 21. Anaanza kurusha jiwe dogo, kisha anafuata jiwe la katikati, yani anaanza kurusha analirushia guzo dogo, kisha guzo la katikati, kisha analirushia guzo lile kubwa kwa mawe haya 21 ni 777 kwa siku hizi za ayame at-tashriq. Kwa kurusha katika jamarat ni nguzo ni wajib miongoni katika mambo ya wajib ya ibada hii ya hija, na mawe hayo yanatakiwa kuwa katika utaratibu huu ambao tumetoka kuutaja. Na jambo la wajib la 6 ni kunyoa au kupunguza nywele kwa yule atakayekamilisha matendo haya siku ya tarehe 10 Dhulhijja. Anatakiwa kunyoa kama ni mwanaume au kupunguza nywele kama ni mwanaume au mwanamke. Na nguzo kabisa ya 7 ni tawaful wadaa, kuaga katika kufanya tawafu, kuzunguka Kaaba mara 7. Kwa yule mtu atakayeondoka tarehe 12 basi anatakiwa afanye tawafu hii alwadaa, kisha aharakishe kuondoka kabla jua halijazama. Jua likizama basi itabidi abakie katika tarehe 13, kisha atarusha mawe katika jamarat, atarusha mawe kisha kuondoka hiyo tarehe 13 baada ya kumaliza ibada hii. Na kurusha mawe siku ya tarehe 10 atarusha mawe kabla dhuhur, yani kabla dhuhur wa baada shuruq, atarusha mawe muda huu. Ama siku ya tarehe 11, 12, 13 inakuwa ni baada zawal, yani baada ya kupinduka jua kuelekea katika pande ya dhuhuri. Kwa hiyo haya ndio mambo 7 ambayo yanaitwa wajibatul hajj, mambo ya wajibu ya hija. Sasa mambo ya sunanul hajj yako mengi. Kuna as-sunanu al-qawliya wa as-sunanu al-fi'liya. Kuna sunna za kimatendo na kuna sunna za kimaneno, na haya yako mengi sana, kama vile kwenye tawaf kuvaa ile ihram ukaipitisha katika bega lako la kulia chini, huku ukaiweka katika bega lako la kushoto kapita chini, kama kukimbia katika ihram zile shauti 3 za mwanzo, na mambo mengi ambayo yapo katika sunan. As-sunanu al-sunan ndo ziko nyingi katika ibada hii. Kwa hapa naomba tuishie hapa. Tumejifunza nguzo za hija ambazo ni 4, na tumejifunza mambo ya wajib katika hija ambayo ni 7, na sunan tumetaja baadhi ya mifano ambazo ni nyingi sana. Kwa tutaendelea katika darasa nyingine kuzungumzia sifa za ibada ya hija. Wa hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathiran, walhamdulillah.